Baadhi ya watu akipewa ofa ya kwanza tu kwamba bana, mshahara ambao sisi tunafikia tutakulipa ni milioni 5 kwa mwezi, au kwamba ni consultant fulani, ni freelancer, anakuambia kwa hii kazi sisi tuko tayari kulipa milioni 7 kwa kazi, wengi wanachukua ofa ya kwanza ile, na ni kwa sababu wanahofia kwamba akijaribu kunegotiate na kutaja bei tofauti kwamba wanaweza wakapush back na hiyo kazi akaikosa au akaipoteza. Sio hivyo, inabidi utumie data, utumie takwimu na uzoefu wa soko kwa ujumla. Ukizitafuta unazipata tu kwenye mitandao. Fanya research. Lakini wengine hata kama umeomba kazi eneo fulani, unaweza ukazunguka na ukajua kwamba nimeomba level ya managerial, mameneja wengi pale wanalipwa kuanzia viwango hivi. Unafanya ka research kako pembeni, ka soko kwa ujumla au kwenye eneo kabisa ambalo unafukuzia. Na wengine inawezekana hiyo ndo bajeti yao. Lakini wakikupa hiyo ofa ukawa convince kwamba ninachokiweka mezani ni hiki na hiki, kwa sababu hii na hii naweka thamani hii na kurahisishia hiki na kusevia gharama huku na kukombolea muda kwa staili hii, na soko linasema hivi na hivi, ukauza ile thamani, inawezekana watu wakaongeza budget kulingana ni kwa namna gani una package kile kitu unakiweka pale. Na unabidi uangalie blind spots. Wale jamaa wanahitaji nini? Wanaokupa kazi wanahitaji nini sana kwako? Hapo ndo ukazie na uongezee mkazo kwamba una thamani zaidi pale, na mapungufu yako yafiche, kwa sababu wao wanaweza wakayatumia pia kushusha bei. Na negotiate, na mwisho wa siku utalipwa kwa kiwango chako au labda juu ya kiwango cha soko.